Karibu sana katika hii channel. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video, ningekuomba ya kwamba uweze kusubscribe, kushare na kulike. Nataka kuongea kuhusiana na uhusiano ambao uko katikati ya polisi na wananchi katika nchi ya Kenya. Kuna uhusiano ambao uko na sio uhusiano mzuri, ya kwamba wakati polisi wanaona wananchi, wanaona ni kama ni watu ambao watawasumbua, na wao wananchi wakiona polisi wanaona ya kwamba ni watu ambao watasumbuana sana. Na kwa hivyo ningetaka niongee kuhusiana na vile kuna stahili kuwe. Maana tumeona wakati kuko na maandamano, watu wengi wanakufa, wengi kwa sababu inastahili ya kwamba polisi akuwe mahali pale aweze kuprotect na to maintain the order. Lakini ile inafanyika ni ya kwamba tuliona juzi peupe polisi akifyatulia mtu risasi, mtu ambaye hakuwa anapotea, hakuwa any harm, hakuwa ni tisho yoyote, lakini tukaona amemfuatulia risasi, na hilo jambo likastua watu sana. Kule Mombasa tuliona mwananchi akiwa na panga. Ile panga alikuwa anaitia makali, sijui kama alikuwa anacheza ama ni nini, lakini alikuwa na panga. Kwa hivyo nataka nisemeaje, katika nchi ya Kenya uhusiano baina ya polisi na wananchi umekuwa mbaya kabisa, na the gap is going to widen. Na tusipoangalia haya mambo ambayo nataka niongee, tunaweza kuwa hatuna nchi. Maana polisi wanafaa ku maintain law and order, lakini wakati polisi sasa wanaanza kudhulumu wale watu wanafaa ku protect, wale watu wanachukua sheria mikononi mwao. Nairobi tuliona kuna wakati kulikuwa na maandamano juzi kwa sababu ya kijana anaitwa Albert Ojwang ambaye aliuawa, na kunasemekana alikufia katika seli ya polisi pale Central. Na tukaona ya kwamba kuna mikora ilikuja. Watu walifanyaje? Kuna watu walichomewa motorbike, wale ambao kunasemekana walikuwa mikora ilikuwa imekuja huko Nairobi kuinterfere ama kuinfiltrate maandamano ya amani ya vijana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wakati wananchi wanapoteza imani na polisi, wakati mwingine watakuwa wanachukua sheria mikononi mwao. Nao wakati polisi wanaona ya kwamba wananchi wanawatishia maisha yao, watakuwa careless. So what I'm saying ni ya kwamba polisi wanafaa wajue ya kwamba kazi yao ni ku maintain law and order, na wanafaa kujua ya kwamba wanalipwa kwa sababu ya kupea wananchi security, sio kuwadhulumu. Lakini vile vile wananchi, hata nyinyi mko na jukumu ya ku respect the police, because they are also human being, and when they can be pushed to the corner, human being anaweza react, and the reaction sometimes it might be lethal. Niliona mwanaharakati mwingine activist anashika polisi kwa mashati, mwingine anamtoa barakoa. Hapana, tusifike hapo. Wacha polisi ajue kazi yake, aheshimu maisha, na vile vile wananchi vile vile waheshimu wale polisi, waheshimu the authority. Watu wakiheshimiana, uhusiano utakuwa mzuri. Lakini kinyume hiyo ikifanyika, utakuta ya kwamba polisi wakiona askari watakuwa wanaona adui, naye askari akiona wale watu wanafaa kuwapea security atakuwa anaona adui. Kwa hivyo niseme ya kwamba polisi lazima mjue ya kwamba wakati wa maandamano wale watu si kwenda kuwapiga risasi, ni muwape security, maana maandamano imewekwa katika katiba ya Kenya. Nanyi wananchi ningemuomba tafadhali, wale polisi pia wanafaa bado ukuwe restrained. Usiende ushike mtu kwa mashati. Hapana, wacha kurushia mtu mawe. Kusikue na ile provocation, kwa sababu wakati mwingine unakuta ya kwamba jambo dogo linaleta hasara kubwa, linaleta mauti. Na ningetaka niombe ya kwamba nchi yetu ya Kenya iwe na amani, na tuwe watu ambao tunaheshimiana. Kuwe na heshima katikati ya polisi na wananchi. Na hiyo ikifanyika tutakuwa na nchi. Lakini ile mkondo tunaelekea, nchi yetu inaweza jipata katika anarchy. Na ikiwa anarchy, hiyo sasa itakuwa ya kwamba kila mtu anajilinda yeye mwenyewe, na hiyo itakuwa baya sana. Haiti ilianza hivyo, Kongo ilianza hivyo. Kwa hivyo watu waheshimiane. Endelea ku watch, ku like and subscribe.